Hii hapa ni Memes TV na kipindi wani ni maswali na majibu. Vip mambo Mathematic? Ya, namshukuru Mungu kabisa, alhamdulillah. Uko freshi? Namshukuru Mungu, ya. Okay, kabla yote Mathematic ni mtu gani katika filamu zetu za Burundi? Mathematique ndani ya nchi ya Burundi ni mwigizaji wa movies za kawaida na ni comedian pia, na ni kijana anayejishughulisha kupitia hiyo kazi yake ya sanaa na kutoa ushauri kupitia jamii tofauti ya Warundi na East Africa na Afrika na dunia kote. Yeah. Yes, kama hivyo, hivi filamu zetu zinafikia wapi kwa hivi sasa ukizitazama wewe kama mwigizaji toka kitambo sana? Naweza nikasema kwa sasa tunamshukuru Mungu kwa watu wenyewe tumefika, tumefika kwa watu nzuri sana. Sio kama mwanzo, hivi tunajitahidi, tunasunda, tunafanya vizuri na bibaa, lakini hivi ni afadhali, watu wanaanza kutuelewa ya. Kuna kitu ambacho kinaonekana kwa hivi sasa kupitia filamu zetu za Burundi, kuna baadhi ya wasanii ambao tulikuwa tukiwazoea kupitia kuimba nini wabuja flavor, lakini kwa hivi sasa wanakuwa kionyesha kitu kama cha kuwa waigizaji, sometime wengine makomedia, wanaigiza komedia. Vipi kitu kama hicho? Ni kitu ambacho kinaonyesha kuwa sanaa ya kuigiza inakuwa juu sana zaidi kuzidia buja flavor au vipi? Acha ni nashukuru kwanza kwa kuniuliza hilo swali. So acha leo kupitia hiki kipindi niwafikishie ujumbe au na niwape na konsei watu wote wenye wako na tabia ya kufanya kazi kumi kwa pamoja. Na utana msanii anaimba mziki, unataka na ucheze sinema, unataka uwe kameramani, unataka uwe producer wewe mwenyewe, unataka wewe mwenyewe uwe director, unataka wewe mwenyewe uchukue watu sijuka. Unajua kuna vitu vingine hata watu wenyewe tuzidi uwezo wa zungu. Wakisikia tunafanya, watu kama tuko wafu, tuko wasazi, huo mtu mmoja unataka ujinzie kila kitu. Matokeo yake sasa unakutana pale ya kufanya kitu kizuri, unafika unaharibu kila kitu. Unabari mtu kijibazem kitu kimoja ukasema acha nipige hapa hapa, unafanyaga kizuri. Lakini ukisema eba acha nidokoe huku na wewe ni nani utachanika, unataka upande farasi mbili mdaika moja utaharibisha vitu. Matokeo ndio haya, unakuwa unaharibisha vitu. Kuna komedi nimeona sijui kuna msanii akwemba mziki Bidondo, ni Bidondo kwanza. Alinifanyia komedi yenye kwa gisi jina lake liko Bidondo, iko na jina pa Burundi tuseme kweli. Lakini kwa vitu vyenye alinifanyia ni vitu vya kufanya mtoto mdogo mwenye ndo anaanza kumfundisha sanaa ya uigizaji. Yaani kwa kifupi ametutukanisha sisi wacheza komedi Bidondo kwa vitu vyenye amefanya. So naweza nikasema wao wanatulia kabla kufanya kitu wasikurupuke. Kweli mtu unaweza kaimba na ukafanya comedy au ukafanya movie, lakini tizama, tulia, soma kwanza. Ule mtu mwenye unaije kile kitu anakizoea sana mpaka kuingize mwa ile nani hii ya kufanya comedy uweze. Tizama hata wakina P Square, wakina Davido, na wenyewe kuna baadhi ya comedy wanafanya, na wakina Nasty Black, wakina The General wanafanya, na wao pitiwa kwa comedy wa Nigeria. Ukikaa ukichunguza kwa na comedy zao, unaona comedy zenye ziko bien, zenye kila mtu anaweza kaona, iwe mtu mkubwa, iwe mzee, iwe kijana, iwe mtoto, anaona na elimika na zenye ziko na akili. Lakini tu tunakuwa tunachukua from nowhere, mtu sijua anatoka wapi, njoo tufanye, sijui kama uko na kamera ndani, uko na mashine, unajua kufanya montage, mnaanza kuchukuana, mnapelekana nafasi, mnafanya vitu vya urofa. Matokeo yake yanakuja kututukanisha na sisi. Mimi kama Mathematique vilinifikia na watu pale sasa une wa, ngisi watu wako pale akuja kuenda kumlaumu wale wenyewe organize zile video za Bidondo alifanya, lawama zinakuja kwetu sisi wote. Wanasema wasanii wa Burundi wacheza comedy, mbona mnajituliza kama leo mnaotana mnasunda ni urofu wenyewe, mko mnafanya nini, mko mnafanya? Tizama vitu vyenyewe ndugu yako iko anafanya. Nilisikia hasira sana mimi, naweza nikamkosea Bidondo atulize akili. Komedi za kisazi za kupiga makelele, sijui za kuona unarukaruka barabarani, pia ubishaga pito na wakati zile, twende kisi dunia inataka kwa hichi kipindi chenye tuko yemo, tufanye vitu vya akili na watu watavipenda ya. Na kitu hicho kwa umeweza kiona kwa Bidondo peke yake au kuna wengine watu ambao tulikuwa tukiwazoea katika style nyingine kupitia sanaa yetu ya buja flavor, lakini hivyo wameshabadilisha? Na kubadilisha mimi nafikiri kuwa sio vibaya, lakini ubadilishe sehemu ambayo unaona kuwa inaweza kuwa fresh sana zaidi. Kubadilisha sio mbaya. Fizo si alicheza movie hapa na wakina Kuke, si aliua, alifanya vizuri. Kwa sababu gani? Alijituliza, alifanya vile vitu na watu wenye kazi yao wajibazie mwa ile movie tu.
sio ngowe leo tukuone uko journaliste. Biku journaliste unaona kama pa hapa anaona wapi hapa fai. Uende wewe uanze kuimba tena. Hapa hapa fai. Uende tena uende kuna nikucheza tena na wewe sinema. Mwisho wa siku unatana wale tu wenyewe unacheza unawaita wacheze sinema na wenyewe. Wataribisha na wewe utafanya nini? Na wewe utaribisha. Tena huyo jamaa chani mtaje jina. Ni huyu jamaa huyu Akes. Ni Akes ni nani? Iko na televisheni yake kama ni waka light. Anatukosia sana kwa sasa mimi comedian Mathematique unanikosia sana umetutukanisha sio comedian wote hapa Burundi. Ya hiyo vitu kabla kufanya vitu mbona mnakaa chini na tuliza akili zenu fasi moja. Rega kutoa video vingi vingi saa zote sio ndio watu wote wakujue tu Tulio unaweza kutoa video hata mbili kwa mwaka na zikafanya vizuri mwaka mzima. Mimi naambiaga watu mimi niko na comedy zangu zenye ziko kama hata na miaka mitatu. Na watu wanashinda wanaziona kila siku, wanaziposti kila siku, wanazifelicite kila siku. Tuwe tunatulia sasa. Yes, unaongea kuhusu Akes. Akes ni mtu ambaye tuko tukimzoea kama producer, wakati mwingine akabadilika kama mwimbaji, vile vile tena naona amebadilika kama mtangazaji. Vipi? Niambie mbona kama umemzungumzia? Ni kitu gani ambacho unaona kuwa amekosea katikati ya hayo mambo ambayo nimeweza kuambia kwa hivi? Hajakosea maana kuna watu Mungu aliwajalia vipaji vya kufanya kila kitu. Kila kuna mtu Mungu amemjalia na ni kipaji cha kufanya kila kitu yani. Kuna mtu anaweza kupigana karate, huyo mtu anaweza karani hii. Kufanya vitu vimoja kwa vitu vingi kwa pamoja sio makosa. Makosa ni pale penye au vipi muda ukavisoma vizuri, ukatulia ukafanya kitu kikubwa kizima chenye kinafanya ni kinastahili mjamii na cha ukweli na cha nguvu chenye kitaishi miaka yote. So kama unaona kuna fasi pana kuvuruga vuruga baki fasi moja ndugu yangu Akes baki fasi moja upapige pale pale utatoboa ya wanasemaga mchimba kaburi awagi ana nani hii anapumzika mpaka aone mwana ndani. Tulia fasi moja penye utaona mwana ndani hapa pondo penye utapapatia lakini tu ya kwenda huku na huku na kunywa na tuharibiana sisi tushafika mnivo ya bien sana. Nafika mnivu yenye dunia nzima inakuona. Mimi nafika mnivu yenye hata mzungu akiona komedi yangu aelewi lugha. Anaona cheniko nafanya na kinamchekesha. So mnaanza kuturudisha tena nyuma. Mko mnatuharibia vitu. Bakieni mziki wenu huko huko mvumbizi wa rukio huko mtuachie sisi tupambane. Tushafikisha komedi zetu fast pazuri sana. Ya mimi nafikiri ni hivyo. Yes, kuna kitu kingine tofauti kabisa tunatu kikiona sana kupitia status zako iwe Facebook, vile iwe WhatsApp, iwe Insta, mara nyingi unakuwa ukipenda kuposti kitu kama hicho na watu wengi wanakuwa kijiuliza vipi huyu jamaa mbona tunamfahamu kama star alafu anaposti kama hichi kitu kama hichi na vile vile vipi huyu jamaa mbona tunakuwa tukimuona sometime anatembea na mademu alafu anatushangaza sana kuona anakuambia kuwa yeye ni bikra boy. Vipi hicho kitu? Mimi naweza nikasema hichi kitu kimezua utata sana mitandao ya kijamii. Hata msociety yenyewe naishi yemo watu wanielewi lakini naweza nikawahakikishia nikawaambia kwanza sina kitu cha hata kimoja chenginza kikakuhakikishia eti mimi siko bikra boy. Sina mtoto mwenyewe nishaza. Hakuna mtu ashaganiona niko mazero na bundiana na watoto wa watu. Hakuna mwenye ashagani vumba ndani niko na mtoto wa mtu. So tusiendi huku tukarudi huku mimi ni hivyo ningaliki bikra na sina sijawahi kuwa na mahusiano ya mapenzi na mwanamke hata huyu hata umoja na ila niko najipanga siku nitampata yule mwenyewe anasema roho yangu imeridhika taona mtamjua hata kufanya ndoa naweza nikafanya hata huu mwaka ikiwezekana kama nikimpata mwenye anasema huyu ndio yule mwenyewe naona hapa tunaendana na tutaishi maisha yote tazikana ya. Bora wewe ni star na vivyo tunakuona ukitembea na madada nini au uko sawa? Jogo apandi mtungi. Mimi kwa mzima niko mzima tena sana yani niko mzima baga na jiogopa. Ila ndio hivyo tu. Ni maamuzi ya mtu na kumogopa Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ashatuambia wala hata klabu zina wala tusikurubie zina. So mimi sitaki kuikurubia. Kuikurubia ni ile kuisogelea, sitaki kuisogelea. Na namshukuru Mwenyezi Mungu anijalie mpaka siku yenyewe nitasema naoa ndio watu watajua mahusiano yangu na mtaona mke wangu na tutaishi fresh sana ya. Na unategemea kuoa lini? Kuoa siwezi nikajipangia mimi Mungu ndo anajua. Unaweza kusema hata mwaka naoa mwaka kesho hivyo yani. Ya.
Huyu hapa ni Mathematique mbele ya kamera ya Memes TV Burundi pamoja na DJ Ibra. Hivi sasa tunaingia katika kile kipengele cha maswali na majibu. Kama kwa karibu yako, karibu ya TV yako, endelea kuifuata. Usikose kusubscribe, kushare, comment. Vipindi vingi sana tofauti kupitia Memes TV Burundi pamoja na DJ Ibra. La vivi ni kukumbusha tu, akishindwa swali basi utajungua. Swali lolote akishindwa basi utajungua. Na mimi ujamaa namuamini sana, ni jamaa ambaye yuko fresh. Acha nimuulize, umesoma? Nimesoma sana na kitu tunaweza nikawahakikishia watu, mimi napendaga watu na wananchi na wapenda sana. So kitu hata kama nakijua sikijui napendaga niwaachie wananchi sometime na wenyewe waachie wafaidike. So kama pako chenye nitaweza na chenye siwezi fresh. Yeah. Lakini nafikiri kuwa uko gado na utaweza tu. Na, lazima zote nizipige, nitashindwa nani mimi. Hakuna hata kitu kimoja kitanishinda. Yes, twende kazi. Nipe tafsiri ya VIP kwa lugha ya Kifaransa. VIP? Wewe naisema nataka kuna Mama, acha wajungue, acha wajungue. Acha watazamaji waje. Acha ila kwanza ni wache wajungue. Yaani VIP haoni chochote. Sioni chochote, acha wajungue kwanza ila kwanza ile. Kirefu cha OBR. OBR. Ni office burundais OBR office burundais de réussite civo réussite office OBR de yeah office OBR de office buru yes chavini kuna sema ni office burundais de réussite yeah. Nipe tafsiri ya umbea. Kiswahili unakifahamu? Umbea nini maana yake? Yeah, umbea ni jambo lenye linahama kutoka huku linaenda huku tofauti na gisi huku lilikuwa. Ndio umbea. Unaleta umbea. Yaani maneno yenyewe umetoa huku unaleta huku tofauti. Naam, nipe rangi ya bendera ya nchi yetu ya Burundi. Burundi tuko na vere, tuko na rouge, tuko na weupe. Mfano kama vile unaingia katika restaurant kuweza kupata lunch ya saa 6. Sawa. Yule ambaye anayekupokea kwa lugha ya Kifaransa anaitwa nani? Ule mwenye ananipokea mhudumu. Ule anaitwa ni mwenye ananiita ni serviteur, yani serviteur. Serviteur. Tushazoea serviteur anasema gisi wa rundo anasema serviteur ndio ilikuwa nataka kuna ni serviteur. Hivi kazi ya mbunge ni nini katika serikali? Kazi ya mbunge katika serikali ni naanza nikasema ni mheshimiwa mwenyewe anatizama majukumu ya wananchi wake na kuyafikisha pale ukubwani na yanajunguliwa mambo yanaenda sawa. Pale bungeni pale. Yaani anayatoa mwananchi wa kawaida na apeleka pale ukubwani wanayajungua wanaweka sawa. Nipe jina la mke wa rais wa Burundi. Na kwa gana msahau sana, afu nampendaga sana mke wa rais, mama yangu, nampendaga sana ule mama anajituma sana. Afu jina lake linanitoka Mungu wangu. Naomba msamaha mwarundi na Burundi nzima kweli. Ni mere nampendaga sana, kazi zake nasipendaga sana. Ila jina lake limenitoka, nitanisamehe na yeye mwenyewe kweli. La. Nipe maana ya CEO. CEO, nikupe maana ya CEO, nikupe tafsiri yake au maana yake? Nipe tafsiri kama ikiwa sawa au nipe kirefu. Nafikiri CEO ni mtu mwenye iko CEO ni mtu mwenye iko na kampuni au naweza nikasema ni bosi wa kampuni fulani au ni bosi wa watumishi fulani. Afrika na nchi ngapi? Afrika si hapana sawa. Acha wajungue wananchi. Maswala kama hayo ya wananchi nitakuwa na wachamu wananchi. Mimi sitaki kujivunja kichwa bana. Barabara kwa Kifaransa. Barabara ni route. Nimekosea. Sijui kama watajungua sijui. Mimi nafikiri ni hivyo. Niambie kupenda na kutamani kipi ambacho kinachoanza? Kupenda na kutamani. Mwanaume kwa wanaume. Kutamani ndo kunaanza alafu kupenda. Kwa wanawake sijui juu siko mwanamke. Na sijawahi kuota hata kuona jinsi acha na kiata siku moja. Sijui kwa watao acha wanawake wajue vyao. Mimi yangu gisi tunajua kwa wanaume tunaanza kutamani alafu ndo tunapenda ya. Nipe kirefu ya oni. Oni.
oni mtanisame, acha ni wachie wananchi mambo ya oni huku huku. Yeah. Uwanja wa ndege wa nchi yetu ya Burundi unaitwa jina gani? Ni Chicha. Chicha la ndege. Uwanja wa ndege, yani airport yetu. Jina. Hapo ndo nakuelewa. Mimi nifikiri uwanja wa ndege ni Chicha la ndege. Unasema sasa uwanja wa ndege unasema aje? Airport yetu ya Burundi. Inabeba jina gani? Airport la Burundi ninaweza nikasema ni tunaita ni nani hiyo? Uwanja wa ndege wa Medkio Ndadaye. Nafikiri ni hivyo. Nipe urefu wa AM. Sumesoma? Yeah. Urefu wa AM. AM. Mfano, mwalimu anasema kesho mtaleta kaya AM. Tutasoma AM. Anamaanisha nini? AM ni etude milie. Nini? Etude milie. Nipe urefu wa UNICEF. UNICEF. Acha niwaachie wananchi, hiyo ni vya wananchi. Yeye hilo linanishinda UNICEF. Mheshimiwa Rais Ndayishimiye, Evariste Ndayishimiye, rais wetu ambaye tunayempenda. Niambie ni rais wa ngapi katika nchi yetu ya Burundi? Ni rais wa nani nafikiri? Uko sawa au? Rais wa nani? Si rais wa nani? Yeye mwenyewe anaona kipindi. Kama nimekosea nisamee, lakini mimi najua rais wa nani. Bata juu, mbele ya bata nyuma ya bata. Bata ni hapo. Bata mbele ya bata nyuma ya bata. Ni wabata wangapi? Jua likali sana. Bata mbele ya bata nyuma ya bata. Sivyo? Twende polepole. Bata mbele ya bata na bata nyuma ya bata. Bata nani? Bata mbili ya bata nani? Bata nani? Paku bata nani? Bata mbili juu ya bata nani? Uko fresh ni? Uko poa ila jua likali ya. Twende sawa. Okay, tumalizie kipindi chetu cha maswali na majibu kupitia TV yetu ya MMS TV Burundi. Ni kitu gani ambacho niweza kuuliza na alikuwa ulinungunika sana kwa kuona ni kitu ambacho ulikuwa unakijua alafu sasa hivi tu muda punde na kuuliza na kwa haukifahamu tena. Kinakuumiza ili uweze kuomba mashabiki ambao wanakuona msamaha, hichi kitu nilikuwa nakifahamu lakini kimenipita, mtanisamia mtajungua. Jina la mke wa rais. Mimi jina la mke wa mheshimiwa rais nalijua sana. Ni mke wa rais ninaweza nikasema ndo mtu mwenye na kuaga nafuatilia vipindi vyake sana, gisi anafanya kazi sana. Jina lake sijui ni vitu gani. Wananchi mnanitaka nini? Jina lake nalijua. Sasa gisi limenipotea ndo sijui. Yeah. Hii hapa ni MMS TV Burundi na ndipo mwisho kabisa wa kipindi chetu cha maswali na majibu. Niite DJ Ibra pamoja na Gaga ambaye niko naye hapa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Inaweza kuwa fresh sana zaidi.